Yes, our studies today is going to be based on a parable, which says the parable of the treasure hid in a field. The parable of treasure hid in a field, which is in Matthew 13:44, and I read, again, the kingdom of heaven is like unto treasure hid in a field, which, when a man has found, he hideth, and for joy thereof goeth and selleth all he hath, and buyeth that field. Kiswahili? Kiswahili nasema. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba ambayo mtu alipoiona aliificha na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote akalinunua shamba lile. Mm-hmm. That is what we are going to see to emphasize on this parable, that we may understand what our Lord wanted to teach us through this parable. So here, the kingdom of God. We are going, first of all, to see some of these points, what he means by the kingdom of God. That is the kingdom of God. The kingdom of God. You all know that many people in today's Christendom don't even understand about this kingdom of God. Many are those thinking that the kingdom of God is when we shall go out of this world. It is somewhere hidden. But we want to see it in a different manner in what our Lord has taught us through this parable. So, the kingdom of heaven here, according to all expositors, is meant the world of the kingdom, or the dispensation of the gospel, together with the grace and favor of God. So when you say the kingdom of God here, we mean the dispensation of the gospel. And when you say dispensation, it means the time of the gospel, when the gospel came, and those who truly received the gospel, that means that gospel with it, or the content of that gospel, is what is known as the kingdom of heaven. I'm at the kingdom of God. See now? So, here, let us not be like those people who are unlearned. Let us be learned people. That we may understand what this kingdom Christ here is talking about. Because Christ has come, he is telling these people that this kingdom of God is like. How can you hid? You see now, the kingdom of God is hid. It's like a field, hid. It's like a field. You see now? So we must understand. Again, the kingdom of heaven is like unto a treasure hid. Sorry, like a treasure hid. Treasure. So we are going to see what is a treasure. We are going to see what is a field. And then we are going to see what is it to hide. How is it hid? How do you hide it when you get it?
or when you find it. Those are the things that we want to understand. So first of all, we have understood that a kingdom, that this kingdom of heaven is the gospel dispensation or the word of the kingdom or the word of God as it is taught in the gospel. That is the kingdom of heaven. You to elevate. So when we say it is like unto a treasure, treasure. What's a treasure? It is something very valuable. Nikitu ambaye, treasure ni kitu ya maana sana. Something expensive. Something that truly it is very valuable. So if you look at these worldly people, ama the wicked, there are those things that they value. They value very much. And in fact, if you can, yani, they even hide it because it is their treasure. So, but when you come to this one, Christ here is trying to show us there is a better treasure. Yes. Christ is telling us there is a better treasure than the treasure of this world. No matter how much this worldly good we can get and call them treasure, but when you come to the spiritual understanding of this kingdom of heaven, it is the biggest treasure that ever somebody can have, kama can own in this world. So Christ here is trying to compare this worldly treasure and this kingdom of God as the only treasure that we need to boast of in this world, as we are going to see. So, in some other places, we have seen that Christ is called a pearl of great price. Siko hivyo? Yeah. So, you can see, even there are some other places that you are going to get that the word of God is compared to gold, fine gold, all these things is to take us or to make us understand how important is the word of God or this kingdom of heaven. I would like you to read 2 Corinthians 4:7. 2 Corinthians 4:7. Read it. 4:7 inasema, kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali uu mwana, na kama uu mwana, basi uu mrithi kwa Mungu. 2 Corinthians 4:7. Ebu soma. I think that is not the one. Ebu isome tena. Kingereza. Nasema, but we have this treasure in earthen vessels, that the excellency of the power may be of God and not of us. You see that we have this treasure. So hili nasema, lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili alama kuu ya uwezo iwe ya Mungu wala si kutoka kwetu. That means there is a treasure. This treasure is from God. Because the gospel is a gospel of God. You see now here, Paul is calling the gospel a treasure. But this treasure, nasema, it is in the earthen vessel. Who are these earthen vessels? Us. Us. Wakati nimesimama hapa, nafundisha nyinyi, that treasure of God, which is the gospel, is in the earthen vessel. God is using an earthen vessel. Binadamu kama mimi, mtu wa mwili, kufundisha nini? That treasure. That, because it is a treasure. God is using an earthen vessel. Kufundisha ama
kueneza injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. So, if you read Waefeso or Ephesians 3:8, inasema namna gani? Here, don't forget, we want to see the bigness or the greatness of this treasure. Kiswahili nasema, mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nalipewa nehema hii ya kuwahubiri mataifa utajiri wa Kristo usiopimika. The unsearchable riches of Christ. Hebu soma na Kiingereza. Nasema, and to me, who am less than the least of all saints, is this grace given that I should preach among the Gentiles the unsearchable riches of Christ? Yes. This grace among, I'm one of the lowest apostles. Who this grace is given? Which grace? The unsearchable riches of Christ. Unsearchable riches. What does that mean? There are riches that cannot be, yani, we cannot find them into completeness. Because they are so immense, so deep. Because Christ is God. So you can imagine how much or how long can we study Christ? Unaweza kusema when, yani, utakuwa na mwisho gani? Ni wapi utasema umesoma Christ ambaye yani umefika mwisho? Unaweza fika mwisho? So can you see the foolishness of man ambaye anaenda anashika Biblia kidogo kidogo, anasema sasa yeye anaelewa Christ na anapoa na anakaa na anasema yeye anampenda Yesu Kristo. He doesn't understand who is Christ. Christ is unsearchable riches. We have professors in this world. We have yani learned people ambaye wamesoma this other education. Wako na their doctors, wanaitwa wengine wanaitwa professor. But that one, compared unto the knowledge of Christ, those people, that knowledge, it is just a fraction. That knowledge is just a fraction of Christ's knowledge. The unsearchable riches of Christ. Because it is incomparable. Mtu atakisoma asome namna gani this world? Atakisoma apate degree, I don't know we can call how many. It is just a part. A fraction of what? Of knowledge of Christ. Manake, Christ is God. And Christ is the word of God. And Christ is the mind of God. Yeah, the mind of God. And Christ is the wisdom of God. And Christ, God create using who? Christ. You see now? So, if you come even to science, you know, we are doing a bit of understanding of who is Christ. But you cannot find him. So, when we say, when Paul say here, that this treasure is given unto earthen vessel, nikusema, God has seen it fit, though this is a treasure, but he has seen it fit to give man an opportunity to preach this kingdom of heaven. Kwa hivyo hapa nikumaanisha, if you can preach it, you can preach it any otherwise than what God has made it to be taught, then we are doing God this, because it is a treasure, so big treasure, that we need to be careful. So if you come to the second point, anasema namna gani this treasure, where was it taken? Soma na Kiingereza kidogo pale. Rudi katika hiyo verse ndio tuione vizuri. Not Ephesians. Matthew 23:44. Again, the kingdom of heaven is like unto treasure hid in a field, the which when a man had found, he hid it, and for joy thereof goeth and selleth all that he had,
and buy that field. He hid. You see now, when a man find it, he hid it, or he hide it in a field. What is this to hide it? You have seen a treasure, then you hide it. So sometimes people wonder, how can you get a treasure, then you hide it? Here, we are going to look it at 2 points. So, one, the mysteries of the gospel are called hidden mysteries. Here to an end. Isn't it correct? They were a long time hid in God, hid in his eternal decree and purpose, and also hid under the shadows and sacrifices of the law. That the gospel was hid in God. This salvation was hid in God. This way of salvation by grace was hid in God. Man never knew it. When Adam was created perfect. But when he fell, he had no mind that there is what we call the grace of God. He never knew about the grace. Adam fell, and it was that way. Manake aliambiwa namna gani? Ukifanya hivi, utaishi. Surely you will die. If you partake of this knowledge of knowing good and bad, surely you will die. And that was all. You see now? So, the only point ambaye God mentioned about the grace of God ni pahali alisema namna gani? There will be a seed of the woman to do what? Yeah? After the fall, where he promised a seed of a woman, that he'll do what? He'll hit the serpent's head. That was the first revelation of the gospel of God. But even that revelation was not enough for him to understand. Because you can see, even if wakati alipata Cain, alisema, we have gotten the man of God. Si unaona sasa? Kwa hivyo kumaanisha hata wao hawakuelewa about this grace. Manake walifikiria, this grace maybe is going to come with who? With Cain. Mpaka hivyo wakafurahi sana. Kwa hivyo they never understood. So if you come to the Old Testament, you'll find that the Jews had this grace or this gospel in the law. In the law of God. In the law. But in this law, they only knew this gospel through shadows. Sasawa? Tunaelewana? Through shadows. Mnakumbuka? Shadows kama nini? Walifundishwa in shadows. And that's why even Christ when came, they never understood him. Hawakumjua. Kwa sababu, Christ, this gospel of God, they were taught in shadows. In the law. Kwa hivyo walikuwa wanafundishwa about the sacrifices. Kwa hivyo even this gospel, hawakufanya nini? Hawakuielewa. Na wenye walielewa ni wachache. So when Christ came, do you know that the Jews, wakasema namna gani? Away with him? We don't know him. Waka crucify our Lord. Sasa hapo tunaambiwa, the mysteries of the gospel are called hidden mysteries. Even today, many don't understand the gospel of God. Many, millions, they don't understand. And example, I need to be corrected. But I know that's the truth. They don't understand. Manake wengi, they confuse. What is the gospel? In any case, they teach the gospel of prosperity. That's not the gospel. That's not the gospel. Hiyo ni kitu tofauti sana wanafundisha. Something very different. So here, Christ is saying that now I have come. I want to teach you about the parable of the treasure hidden in a field. Because Christ knew that these things
He's hidden. That's why he is not saying that, because he doesn't. He knows. So, after Christ came, the gospel are revealed to believers. But yet, this treasure in the dispensation of the gospel is hid still from the wise and learned men of this world. Bado. Hata wakati Christ amekuja na amekuja na the gospel of salvation. But this gospel, bado, it is hid on the men of this world. Hebu soma Matthew 11:25. Usikie. Matthew 11:25. At that time, Jesus answered and said, I thank thee, O Father, Lord of heaven and earth, because thou hast hid these things from the wise and prudent, and hast revealed them unto babes. You see now, that is Christ. Anasema, I thank you, Father, because of what? You have hid these things unto who? Unto the learned. And wise. But you have revealed it to the babes. Who are the babes? Wale watoto wa Mungu, the elect of God. Wale Mungu anataka wajue ukweli. They are the babes, the children of God. Hao peke yao ndio Christ amefanya nini? Ameufungua. But the wise learned of this world, the gospel is hid. Sio mimi nimesema. Ni Christ mwenyewe anasema. It is hid. In fact, mimi wakati siku wanajua ukweli, niko na shida. Some of these things, they are very tricky to understand. But wakati unaenda ukijua ukweli, unaanza kuona how what Christ was meaning that when he said, this gospel is hid from the learned. Wale wasomi. Who are these learned? Ni wale watu nakuta, they are professors. Watu university, watu wamesoma, wanasomea madegree, wanasomea. Yani, this worldly knowledge. Wao ndio the learned. This gospel is hid. Mimi kuna wakati nilidecide nikafikiria nikaona kwa nini watu wanasoma universities here in Kenya graduates, but wakati unaenda kwa makanisa unakuta the same graduates wanafuata watu wanafundisha prosperity, na ndio unakuta wao watu ni university graduates ndio wako pale. Nikashindwa, why, kwa nini hii mambo huenda namna gani? Because I thought that yule mtu amesoma anatakiwa kufanya nini? Kujua. Kujua ama kujua hii ni uongo, aelewe. But they cannot. Hawezi. Mpaka wakati nilienda library ya University of Nairobi kuangalia what theology waga inafundishwa pale. It is charismatic. Hakuna. So you cannot blame them kwa sababu hawasi ati nikupenda. Hakuna kitu ambayo wanafundishwa ambayo inaitwa yani theology proper. Ukweli kama vile ulivyo. Hakuna. Kwa hivyo even them hata hao student nikakuja kuona hata wao wanalilai na hao preachers ambao wako wapi? Wako hapa nje wafundishwe ukweli ndio wajue. And that's why hata wao they cannot differentiate the truth and error. Hawezi. So, none can find Jesus Christ, know him, and partake of the riches of grace, but such that God opens the mysteries of the gospel unto. Hakuna mtu anaweza fanya nini? Kujua. Hakuna mtu anaweza kusikia, kujua ukweli. Isipokuwa nani? Isipokuwa yule Mungu atakaye mfunulia yeye mwenyewe. Yule atafungua, afanya nini? Asikie. Na hiyo, iko wapi? Iko katika John gapi? 6:44. Hebu soma. John 6:44. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. That is the whole, that's a gospel ambaye many people neglect it in this world. They think that the gospel wewe mwenyewe ndio unajipeleka kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Unasema mimi nataka kuokolewa.
Unaenda pale unakuta pastor naye amekungojea anakuambia kuja hapa nikuwekelee mikono. Anakuwekelea mikono juu anakuambia namna gani? Umekuwa mwana wa nani? Sema nyuma yangu. That's the salvation people think that yani the salvation people are taught about, but they are not taught the true gospel. But Christ mwenyewe amesema namna gani? Nobody can do what? Nobody can come to me except my father draws him. Nikusema you cannot know Christ. Hauwezi kumjua Christ kwa kweli. Isipokuwa baba afanye nini? His father through the Holy Spirit akufungue ndio muone Christ umuelewe. Ndio uelewe the gospel of salvation. Hakuna. So many are those ambao wako kwa makanisa, they are blind, they don't know Christ, lakini wanasema Yesu ni nani? Ni Bwana, lakini hakuna. Kwa sababu neno la Mungu lazima tuone vile linasema. So the gospel administration of it is a large field in which such must dig deep with utmost care and wisdom and with piercing sight who defied the treasure. I repeat, the gospel administration of it is a large field. We have said, which is this treasure? We have said, the gospel is a treasure hidden in a field. Sidio Christ amesema? So hapa tunasema, the gospel and the administration of it is a large field in which such must dig deep with utmost care and wisdom and with a piercing sight who would find the treasure. Nikumaanisha hii hidden treasure in a field, wale ambao wataipata ni wenye watafanya nini? Kuwa going to be diligent with wisdom. Waitafute kwa nini? Kwa upesi ama kwa njia rahisi ama yani kwa kutumia nguvu zao zote. Kutumia nguvu zao zote? Wazitafute ndio wafanye nini? Waipate. Waitafute kimakini. Na watumie njia zote ambayo wanaweza kuipata. But you'll find that ile injili inafundishwa wakati huu tunaita a superficial gospel. Ama yani ni kitu ambayo watu wanaambiwa as if yani salvation kwenda mbinguni it is just wewe kuja tu ukibatizwa basi, but the word of God inasema it is a hidden treasure. Sio kitu rahisi vile watu wanadanganywa, na ndio unaona wengi wanaenda kwa makanisa, wamejaa kwa makanisa, but they don't understand the gospel, kwa sababu wale wanawafundisha wanawaambia kuja tu ukibatizwa wewe ni utaenda mbinguni. Utaenda mbinguni. Kwa hivyo wewe enda relax. Kuja pia. Bora ulete tithe. Hiyo tu ndio utakuwa unafundishwa ni saba. Lete pesa utoe kwa kanisa. Pass. Hii nyingine wacha nayo. Lakini ukweli ni kwamba our Lord anasema this is a hidden treasure. Na utakuja kuona even the worldly, watu ambao wako hapa duniani, wakitaka mali ya dunia wanafanya nini? Wanaipata rahisi. Kwa nini watu wanaona kana kwamba kutafuta mali ya dunia ni yaani unaweza kutumia nguvu zako zote na akili zako zote ndio ipate? Lakini when you come to the kingdom of God, ambayo kabisa kabisa is a spiritual kingdom, watu wanaona kana kwamba hiyo ni walkover, ni kuingia tu wewe ufanye nini? Hawaoni kama ni kitu unatakiwa ufanye nini? Kutafuta, kutia bidii, sina. So lazima tuelewe, some dig in this field but never find the treasure. Wengine wangu wanachimba, sio watu wote ambao wanaenda kutafuta treasure. Wao wanafanya nini? Wanaipata. Kuna wengine wanaenda katika migodi, ukisikia wengine wanaenda kutafuta dhahabu. Wanaenda na kata ni staff majini anatoka bila kitu. Lakini kuna mwingine ataenda afanye nini? Na apate. Sinao. So sio kusema wenye wote wanaenda kutafuta wote wataipata. Ukisoma Proverb 2:4 inasema namna gani? Proverb 2:4 inasema namna gani? Soma. Ukiutafuta kama fedha,
na kuutafutia kama hazina iliyositirika. Naisha hivyo. Yeah, hebu nyuma kidogo hapo. 7. Tumesema 2? 2, 4. 2, 3. Hebu soma 2, 3. Naam. Ukiita busara na kupasa sauti yako upate ufahamu. Ukiutafuta kama fedha na kuutafutia kama hazina iliyositirika. Yeah. Kutafuta nini? Ufahamu. Kiingereza, hebu soma Kiingereza at least. Sema, yeah. If thou criest after knowledge and liftest up thy voice for understanding, if thou seekest her as silver and searchest for her as for hid treasures, then shalt thou understand the fear of the Lord and find the knowledge of God. Amen. Nasikia? Ukitafuta kama nini? Kama vile wewe utafuta nini? Unajua, God want to show that kama vile watu wanga wanaenda kwa migodi kutafuta, yani kutafuta dhahabu. Na hii ukweli, this wisdom of God, this treasure. Nasikia hapa anasema is a treasure. Ukiitafuta kama vile watu wanatafuta dhahabu, utafanya nini? Utaipata. Utaipata. Lakini sio kukaa unafikiri ni kitu tu itakuja tu ikute kwa nyumba umekaa. Ikuje automatic. That's why unakuja utakuja kuona na wakati uko tunajifundisha hapa tuliona ignorance ndio the first biggest weapon Satan anatumia ama ametumia kuingiza kanisa pahali imefika. Ignorance. People are very ignorant with the word of God. Very ignorant. Let me tell you. Hiyo kitu nimejua even from the Facebook. Mimi naweza andika yani ka kitu. A very simple one. Ambaye kako na message kidogo sana. Hiyo unaweza kuta watu wame like. Lakini ukiandika yani a long something ambaye unadidi kusoma ndio uelewe, hiyo unakuta hata hakuna mtu ana like. Why? Hana masaa. Hana saa. Wengine hawana masaa ya kusoma. Kusoma hivi kitu waelewe. Let me tell you. Ukiangalia this generation ambaye tuko, kama kuna watu wameshikwa na Satani in this generation. Why? Watu kazi yao ni kuangalia tu message, very short message. Na ni watu wachache siku hizi wanaweza kusoma a whole nation paper amalize. Wachache sana, let me tell you. Wachache this generation. Kuna kitu wamenyimwa na hawaoni. To read. Kusoma. Hawezi. Wamekuwa so weak minded. Nakumbuka our generation ilikuwa kama ungeingia kwa gari ulikuwa unakuta watu na manovo zinatosha na hivi. Vitabu za kusoma. Wale ambao wamekaa kwa hizo miaka wanajua vile nasema. Ungeingia katika nyumba ya vijana ulikuwa unakuta James Hardiches, yani vitabu, yani kusoma, kusoma, yani watu walikuwa wanapenda kusoma sana. Hata ukiingia kwa gari hivi unakuta mtu wako na novo anakaa kwa novo anasoma. People had that nini. But Satan has come that people cannot read. They don't read. Hivyo ni kumaanisha Satan anajua the moment you become weak like this generation, this word of God utafanya nini? Utasoma. Hautajisoma. That's why nakwambia hivyo, nakwambia watu ukienda saa hii uingie Facebook. Mtu andike upusi. Wale tusiite upusi. Wale watu watareji pale. I'm telling you, utashangaa. Sasa unakuta, sasa unashindwa. Watu, ile kitu ambaye haina maana, ndiyo wanapenda, ambaye kitu ambaye inaongea, hakuna kitu. Lakini hiyo ndiyo wanakaa pale. That is ignorant. So how, hii ukweli watu wataitafuta na mnagari. And that's why, unakuja kuona, the present pastors, wame take advantage. Manake kanisa watu wafundishi ukweli. Wanataka mkuje pale 1 hour ama 30 minutes. Anasema mambo para watu wanaenda nyumbani. Hakuna kitu watu wamejua. Nothing. Sasa hiyo itakuja kuwa namna gani? Kwa sababu ukweli lazima ufanye nini? Watu wajue ukweli. There is no shortcut, my friend. Hakuna.
Hii niliwaambia ukiangalia kama ilivyo wakati wa reformation. Sermons zilikuwa zinachukua 3 hours. 3 hours watu wamekaa. Never known that. Mimi nishangaa unakuta kuna watu walikuwa naenda in parliament. Manake wale wazungu wakati huo parliament, wale watu walikuwa wasomi, the professors ambao walikuwa najua theology, walikuwa hao ndio walikuwa naenda hata parliament kufundisha wao watu. Unakuta parliament sermons inafundishwa 3 hours. Watu wa parliamentari wamekaa wasikize. What about today? Watu wasikize wasikiza. Huyo mtu wafundishi kanisa, anaenda in parliament, ameitwa in parliament, there is a sermon, hawa watu wataka kusikia. Wanakaa. Ziko. Saa hii, kanisa hata 2 hours, wezi maliza. The shortest sermon, unaweza kupata ilipo inafundishwa, unaweza kuta ilikuwa ya 2 hours. Hiyo ndiyo shortest, nakuta hiyo watu 2 hours. Na watu walikuwa nakaa. Na unakuta hiyo ni asubuhi, saa 8. Wacha hivyo, wanafundisha for one week. Unakuta Wednesday, Thursday, there's a sermon, watu wanaenda kusikiza. What about today? Hakuna. Why? Watu wanataka mashorti kati. Watu, wanataka ukweli, lakini wanataka ukweli? Ukweli. So, this field is a very broad, very long, and mysterious. Sasa tunasema the field where this treasure is hidden is a field. Ni kichaka imefichwa. Kwa hivyo nikumaanisha hii Biblia hii ukianza kuistudy utaona ni kana kwamba unaanza. Mimi nimestudy hii Biblia nikairudia na saa hii bado naona kana kwamba hakuna kitu naelewa. And I'm telling you in the name of God. Manaka the more you know it, the more unaanza kuona mambo mengine ambayo hauko unafanya nini? Hauko unaelewa. Unaanza kuona mambo mpaka hata wewe unashangaa. Unasema I wish ningekuwa kijana nikae miaka ingine kama 100 hii dunia ni study the word of God. Manake there is a lot in it that we shall die without even understanding. See now, so this field is a very broad, very long and mysterious. In it is contained all hid of treasure is there in no degree. Concern iko pale. And all the purpose of God iko pale. So, kama hizo concern utasielewa, the purpose of God, mpango wa Mungu. Kuna watu wanakaa hii dunia, they don't know the purpose of God. Wanakaa tu, wanaona tunaamka, but they think from the beginning God is just yani hapa sasa anafanya mambo kulingana vile yani hata watu hawataki kujua. But hawajui kuna mpango mzuri sana Mungu anafanya inaendelea. Na hawajui sasa inaenda kumalizika. Wanaona tu mambo inaendelea. Na haya mambo yote iko wapi? Ndio nakuta mtu akienda kufundisha the book of Revelation wengine hawataki kusikia. Wanataka tu kusikia mambo tu ya kubarikiwa. But the book of Revelation, nobody can teach it. But there is a lot in it. Ambaye watu in this generation watakiwa kufanya nini? Kujua. So this field, lazima tujue, is a mysterious one. Lazima tuelewe the mystery of election. It is here. Kuna watu wanaweza kuambia, ukiwaambia kuna watoto wa Mungu anasema hakuna. Mungu hawezi kuua watu, alikuwa watu, wengine wapotee na wengine waingie. But iko hapi? Iko hapa. Kwanza hiyo ndio wanakataa. Iko hapa. So it is a field, lakini hiyo, that treasure, that knowledge iko hapi? Unatakiwa kujua. Lakini kwa sababu hapa uelewi, utaanza kuipinga without even understanding ama going deep on that knowledge. So, election is there, redemption, iko hapa, vile inafanyika. Reconciliation, iko hapa. How God is reconciling his people. Justification, iko hapa. How are we justified? Kuna mtu kabisa nataka kusema, anaenda binguni. Lakini kimuliza, unaenda na mnagani. No, mimi najua, Yesu Kristo alikuja na kasema tunaenda. How are you justified? Diyo kabisa ujue, unaenda.
Nobody can teach justification. What way do you have to have already? How you can know that you are, whether you are justified or not? Nobody wants to teach that. But it's where? Iko hapa. Kuna kitu naita adoption. How are we adopted? To be the children of God. Tunakuwa adopted in namna gani? Iko wapi? In the Bible. But nobody, the present teachers, wanataka kufundisha these things. They don't want to teach them. I don't know what they want to teach. Wanataka tu watu waambiwe tu utabarikiwa. So, and the ministers of union. The ministers of union. How are we united with Christ? Ndio kweli kabisa tujue yale yameandikwa tunayaelewa. How are we united with Christ? How are we communing with the Father and the Son? How does God, and God, the three in one, these three in one, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit, how do they coexist? That is there in the scripture. What do you want to do? Haya ndio mambo ambayo watu ambao wanataka kujua ukweli wangekuwa wanauliza waalimu. How can we have one Godhead with three offices? Mungu wakati alitoka mbinguni akasema amekuja kama Christ. How did they do it? Wakiwa wawili. God is still there at the seat, but yet amekuja kama binadamu kama nani? Kama sisi. Those are the questions ambaye watu wanatakiwa waelewe ambaye it is very important for the children of God. So, all these things you tunaambiwa, we must dig deep in this field and by faith and prayer if we would find it. We must dig deep. Ndugu zangu, tusiwe watu wa kusileki. Tusiwe watu ambaye hawapendi kutaka kujua ukweli. Unajua, tunaambiwa, Mungu is bigger than our heart. Na kwa kweli ukitaka kujua ukweli deep from your heart, wacha hii ya kupapasa kusema tu na mdomo. God sees you na atakufungulia njia. Mungu atakufungulia njia na atakupatia hata uwezo na atakuonesha mambo mengi mazuri sana, hata utaamini. He'll give you even you power to understand his word. Atakuonesha mambo mengi sana, lakini sasa wewe ukiwa kabisa kabisa inside you want to know and yet at the same time you don't want to know. Nataka kujua, lakini mambo ya mwili imefanya nini? Imekuzipa mpaka hata yani hawezi. Hautajua. Mungu anakuona, wewe hauna haja. Atakuona kabisa, wewe hauna haja. Na hata kufundisha. Utakuja kushindwa, watu wengine walikuwa, let me tell you, ukitaka kujua kabisa, kuna watu wanajua ukweli. You go back to Reformation time. Uangalie those people ambaye Mungu aliwapatia wisdom. Uone yale mambo hawa watu waliweza Mungu kuwapatia wakaandika. Ndio utashangaa. Utaona kabisa kabisa sisi hakuna kitu tunajua. Okay. Which when a man has found, he hideth. Si ndio nasema? Mtu akipata this treasure anafanya nini? Anaificha. Anaificha. Sasa tunataka tuone ni kuficha namna gani? Ni kuificha namna gani? There are two ways of hiding ambaye tunataka tuelewe. This shows it is sought and searched for by such that find it. Hiyo tumeona. Finding of the treasure denote the finding of Christ. The worth and preciousness of Christ. Hiyo ndio finding of treasure. Or what he is, vile ako, what he is in himself, and what he is, and what he is made to everyone that fights him or that believe on him. So, yani, to find his treasure, ni kujua Christ, kumwela vile alivyo, vile anatukomboa, haya mambo yote. Hiyo lazima tujue. But, there are two ways of hiding. One, tutayangalia negatively, hiding negatively. Kwa sababu tusipo yangalia hivyo, watu hataelewa this hiding vizuri
inamaanisha nini? One, negatively. The second one, tutaiangalia positively. Hiding positively, ndio tuelewe positively hiding na negatively hiding. When you say negative, ni ile, it is not what Christ is meaning. Hiyo ndio negative. Tuangalie, tuone what not Christ is meaning wakati anasema hiding. Hiyo ndio tutaanzia. An evil hiding, that is an evil hiding. When you say negatively, is an evil hiding, which is not intended here. One is this. When a man has received light and knowledge of Christ and divine truth, or in some degree, it is revealed to him, and he, through the power of certain temptations and the evil of his own heart, strive to smother it in his own breast. Unakuta mtu anaweza kuwa amesikia ukweli. Aende afundishwe pahali. Nasikia ukweli. Lakini yeye mwenyewe through his own interest, other interest, afanya nini? Aifiche. Unaona nafanya? Ameisikia. Lakini kwa sababu ya other interest, aifunike. That's right. Hiding. Yaani umejua, lakini kwa sababu ya mambo ya mwili yamekusukuma sana, unafanya nini? Unaifunika. That's one way ambaye unaweza funika ukweli. Another thing ambaye unaweza kufanya uficha ukweli, it may be occasioned through shame. He is ashamed of Christ and of his word. Kuna watu amejua ukweli na ameona ndio hii, lakini akienda pahali anataka aheshimiwe in another way, he is ashamed to do what? To tell the truth. Naona? Yeah, he is ashamed. Nakuta yeye kila kitu anajua, lakini akienda kusimama pale, manake anaona kana kwamba he is going to, yani, to lose some worldly interest. Anaona hapa nikiongea hii, wacha hii nisiongee. Anaificha. That's another hiding. Ndio tunaita evil hiding. So, ukisoma, hebu soma John 3, 1 and 2. Hebu soma. John 3, 1 and 2. So ile nasema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabii, tujua ya kuwa huu mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Tatu, Yesu akajibu akamwambia, amini amini na kuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Sasa hapo ni huyo ni nani? Nicodemus. Nicodemus ndio amemjua Yesu Kristo na ameona kabisa anafundisha ukweli. Alienda mchana kumuona usiku. Kwa sababu gani? Wengine wasimuone. Wengine wasimuone because alikuwa mtu alikuwa anaheshimiwa, alikuwa amiani pande gani? Alikuwa katika Wafarisayo, alikuwa wale ambao walikuwa decision maker katika kanisa la Wafarisayo. Na hiyo ndio kanisa ya Kiyahudi ambayo ilikuwa kanisa wakati huo. Kwa hivyo yeye he was one of the leaders of that church. Lakini wakati anaenda kusikia Christ akifundisha, anasikia yeye ni mwalimu ambaye anafundisha mambo mengine tofauti. Lakini kwa sababu anataka kumsikiza, anaenda usiku. So that is being ashamed. Umesikia the gospel of Christ, lakini unakuwa ashamed. Unaificha. Lakini tunaambiwa Nicodemus, when Christ died,
yeye kabisa alijitokeza waziwazi kabisa, akasema yeye hata yeye ndiye alitoa pesa mingi sana ili ifanye nini, ifundishwe. Maanake alikuja kujua kweli, alikuwa anajua huyu alikuwa mwalimu. So tunataka kufundishwa that wewe ukiwa a Christian you should not hide, don't be ashamed, don't be ashamed. If you have gotten the treasure of this sort, kama kabisa Mungu amekufungua macho na umeanza kuona this treasure, I don't think, in fact, ni nini naweza kufanya wewe nini? Ashamed. So tunaambiwa all sincere Christians are not ashamed of Christ, nor of the cross and gospel of Christ. They visibly own him and do not in this sense hide the sacred treasure. They visibly own him. Visibly own him ni kusema ni kusimama na ukweli. Simama na ukweli ukiwa mwana wa Mungu. Hakuna kitu kingine. Usiende, kuna watu mimi huanga nauliza, umejua ukweli? Alafu unaenda chini pahali kusikiza uongo. Kabisa kabisa. Unakubali gani kwa nini kusikiza uongo? And you know the truth. So, another way ambaye ya kuficha, yani unaweza ficha to hide this treasure, it may be through idleness. You see now, through idleness. He is not willing to be at the further pains, nor at charge of selling all he has to buy this field. Tutaona pale, huyu mtu wakati alipata the treasure in this field, alifunika kidogo, akaenda kufanya nini? Kutafuta pesa, akuja akanunua the whole field. Akaenda akauza alivyo nazo. Nazo, akuja kununua. That is it. So hapa tunaambiwa, it may be through idleness. Wewe kwa sababu you are idle. You are idleness. You don't want to take pain. Hautaki kwenda kuuza. Yaani pain hapa ni kusema hautaki kukataa yale mambo ya mwili uko nayo because it's going to pain you. Unajua salvation nilisikia is a straight gate? Kwa sababu gani? Haina kona, kwa sababu wakati unaingia katika salvation lazima kuna mambo utawacha, uachane nayo. Na hiyo mambo katika hiyo gate haitaki kufanya nini? Upite kwa hiyo gate. So hapa tunaambiwa idleness ni kusema you don't want to take pain. Na kuna pale kesi nasema count the cost. The cost. Kama unataka kujenga nyumba, count the cost. How much is going to cost you? Because salvation is going to cost you. How? One thing, utapoteza marafiki. Utapoteza marafiki wote wa hapa duniani. Kama ulikuwa na biashara, ambayo ilikuwa inakwaza wewe, ama ambayo biashara ulikuwa unafanya, hii biashara lazima ufanye nini? Ukatane naye. Unajua ukiambia mtu unasema no. Nitaishi namna gani? Kama kuna kitu kinazuia wewe, yani kama kuweka saba. Unakuta mtu anasema hapana. Lazima niweke saba, lazima niweke nifanye nini? Niende kazi ndio niuze. Ya dili ya sabato ndio iko mzuri sana. Sisi tulijaribu hivyo. Mama ananiambia huyu hapo hapa. Kuna mtu anatoka Mombasa na hii saba ndio anakuwa anachukua pesa mingi sana. Eh? Kwa hivyo mimi sitafanya nini? Wacha nimngoje. But it never worked. Mungu akasema hii kazi nitawanyang'anya because that's not the way. Because huyo mtu anakuja hivi wewe unaangalia nini? Unaangalia pesa. Lakini naye sabato lazima ufanye nini? Uitunze. Mwanangu umefanya nini? Umeijua. So it pains. Na hii pain ni kusema kuna mambo mengi sana ya hapa duniani utafanya nini? Utalose. Na kama you're not ready to lose, then you are hiding the goal. Umejua, lakini unafanya nini? Unaificha. Unaifunika. Hautaki iendelee. Hautaki izae matunda ndani yako. So, what is another cause
Fear may be one cause of the sinful hiding of this treasure. He knows not what the losses may be. He may meet with that or that he may suffer for Christ's sake. Fear. Uhoga. Katika wakati wa reformation, ama wakati wa, tukienda katika church history, kuna watu, hii salvation haikuwa rahisi, manake, even people are dying. Because of salvation. So, uoga ni kitu ingine inaweza kufanya nini? Ufiche. Kwa sababu kama wakati walikuwa wanaulizwa. Na, who is your Lord? Caesar or Christ? Manake, Caesar, yaani katika that are Christian, Caesar was the Roman Empire. Sasa yeye, he was the Lord. Sasa wa Kristo wakaja wakaanza kusema, Christ is Lord? Is Lord. Sasa maswali ilikuwa, who is your Lord? Ukisema Christ, shingo inaenda. Haiko mchezo. Salvation wakati, the first are Christian, hao ndio kabisa, wana ukisoma katika the book of Revelation utaona the church of Smyrna. Usome Smyrna utaona vile waliumia. Manake walikufa wengi sana. Hakukuwa mchezo. Na ndipo Paulo akasema, na wewe unajua kujua hiyo verse. Kuna verse moja inasema nobody can say Christ is Lord without the Holy Spirit. Watu wanafikiria Paul alikuwa anamaanisha wakati huu, kwa sababu sasa watu wanafikiria mimi nikisema Christ is Lord then I have the Holy Spirit. Lakini Paul alikuwa anamaanisha nobody in the early Christian angesema Christ is Lord without the Holy Spirit, kwa sababu gani? Kama angesema hivyo analuse life. Mwami, that's why he was saying that. Lakini watu wanafikiria inaongelea Wakristo wakati gani? Wakati huu. Sasa mtu anafikiria anasema akisema Christ is Lord, sasa yeye he has the Holy Spirit. No. Je, kuje mtu hapo anapanga pale. Ngoja kuambiwa who is the Lord. Utaona wengi atawasema hata wengine they won't. So fear. Na msina kama ni mchezo. Fear inaweza kufanya mtu a hide the threat. Sasawa. So, the next point ambaye nataka tuangalie, it is positive hiding. Positive hiding. Ebu soma, Psalms 66, 16. Inasema jioni sikieni nyinyi nyote mnaomcha Mungu, nami nitayatangaza aliyo nitendea roho yangu. Okay, hii positive yani nikana kwamba inasema this is such as endeavor to the uttermost whatsoever it may cause them to make it their own, and will not wickedly conceal nor hide what Christ has done for them. Nikumaanisha wewe wakati umejua you have this treasure in you. Because Christ is upon us. The kingdom of God is come, and the kingdom of God is within you. Sito alisema. Na tumeona this kingdom of God is a treasure. Hivyo nikumaanisha wakati wewe umekaa mzee na umejua kabisa this treasure, this grace of God, this kingdom of God is in me. Because wewe mwenyewe umerealize what is this kingdom of God, because that grace of God is in you. Nikusema, you are going to make sure that you hide it in you, in that nothing is going to tamper with that what you have in you. Kwa hivyo kusema uifiche na uizingire kwa kitu, kwa vitu vyote ambaye zinaweza kuwa, zinaweza kufanya nini? Kuitoa?
kuitoa ama kuiharibu. So that's hiding. That's the positive hiding. Ni kusema they make use of all means to secure it. You make use of all means to secure it. Ni kusema wewe umeenda kutafuta treasure ama umeenda kwa shamba in a field, umechimba pahali, umepata dhahabu iko pale. Na hii dhahabu iko pale, hutaki mtu mwingine aione. Utafanya nini? Utaifunika. Ndio kusije kuna mtu anafanya nini? Kuiona ama kuigusa ama kuiharibu. So nikumaanisha hapa Kristo anataka kusema, wewe wakati umejua you have this treasure in you, you hide it in yourself. You hide it in that hakuna mtu ambaye anaweza fanya nini? Anaweza kuikaribia. Na wakati umeificha kwako, ni kumaanisha you use all diligence, njia zote kwa ya kuizingira ndio yani istoroe kwako. Ama eh? Naweza sema wakati umeipata sema uifiche, sababu ukisema uifiche ni kumaanisha utaki ifanye nini? Ionekane. Ionekane. Kwa yaani kuificha ili muovu asije afanye nini? Akaipata. Akaiguza akai kidogo ukapata umefanya nini? Umeipoteza. Umeipoteza. Wacha wa tuseme hivyo. Yeah. Yaani hebu rudia. Yaani yeah, wakati umeipata uizingire njia ingine wakati yule muovu anapoleta majaribu yake. Asiweze kupata nafasi ya kukutegua. That is it. Sio kama masikia. So they keep, and that is true, they keep their heart shut against all temptations. Hiyo ndio kuificha usiteguliwe. You keep yani, they keep their heart shut against all temptations and inordinate affections, they being sensible of the great danger they are in through sinful pressure, riches and honors. Yani unaificha ni kwa sababu unajua pahali popote unaweza enda kama kuna pressure, raha, unakataa. Hiyo ndio kuficha sasa. You hide that treasure. Unakataana naye. Kwa sababu wewe unajua the moment ukienda pahali kuna raha, mambo ya mwili, your treasure itafanya nini? Itaguzwa, itapatikana. Na nani? Na muovu. Na ule muovu. Yaani kuficha. Unaficha this knowledge of God in your mind. Sababu the body, it's your enemy. You must be ukae makini kabisa. Iwe ndani yako. Even if the body haitaki, lakini in your concerns. Uko sawa. Yeah. Interruptions. No interruption. Yeah. You hide it. This treasure, what can it mean what you have said? You are right. It is your the knowledge of the gospel, the wisdom of God, yeah, and the grace of God. Na hii yote umeijua. Na ukiwa naye, you have the treasure. That means you have eternal life in you. Yeah. Sasa wewe kazi yako ni kuzingira manake all pressure, raha zote za mwili, mambo yote ya mwili ambayo inaweza kuja, ambayo inatokana na mwili, hii yote inaweza kuwa inaletwa na yule mwovu ambaye ni shetani, ambaye haja yake ni kunyakua nini? This threat? So to hide it is to make sure that mambo yote ambayo yanahusikana na mwili unakatana na and you must know the body, mambo ya mwili unakatana na yako. Na hapa tukisema mambo ya mwili, tukisema mambo ya mwili kama gani? One thing is sinful pleasures, raha ya mwili. Ya pili ni riches, utajiri wa hapa duniani. Manake hiyo bado inaweza kufanya that treasure, Satan inaweza kuja through riches, na hii treasure hapa ifanya nini? Inyakuliwe. Sawa? Riches. Ya tatu ni honor, worldly honors. You want to be honored. Yeah. So this honor, wakati inakuja pale, ni nini? Pride. Ni pride. Na pride tunaona inatoka pande gani? Ya shetani. So you must... You want people to recognize you. You want people to recognize you. So to hide it, ni usikubali haya mambo yote,
ukatana naye, or by means of heresies. Heresies, what are heresies? Ni mafundisho ambaye hayabatani na nini? Na ukweli. Heresies ni mafundisho ambaye hayabatani na ukweli. Hii mafundisho ukiyasikiza, ile itafanyika ni nini? Itanyakuwa that treasure. You are not hiding your treasure. Manake heresy, it is the doctrine of the devil. Of the devil. Takucha changanya mafundisho yake ya uongo. Ya uongo. Na ile ukweli unajua. Kuna mahali Biblia inasema ya kwamba hata wateule itafanya nini? Karibu wataangua, yani wataletoa via, yani miracles, yani ya mkini, hata wateule wanaweza fanya nini? Wangu waanguke, manake wataona kana kwamba these miracles ni vitu za ukweli, za ukweli. Zina na ni uongo, ni uongo. So heresy ni kitu moja, as you have seen. Kitu ingine ni nini? Errors or evil men and evil company. Evil company. Wewe unajua kabisa kabisa this company, nikitembea na wao hakuna vile nitawafundisha ukweli. Lakini wewe bado unafanya nini? Mko na wao. Mnafuatana. Mimi nilifikiria hivyo. Hata nishai kuambia, nitarudia tena. Wakati nilikuwa ukweli kafikia, tunaweza enda kwa marafiki wenye tukua na kunywa pombe na wao, atinikae pale. Tituanze kunywa pombe, atuona mimi nichukue kasoda pale. Nao wanakunywa pombe pale kwa sababu ni marafiki zangu. My friend, hiyo sasa tunaambiwa, sasa my treasure ambayo Mungu amenipatia, nilikuwa sasa naiweka in danger. Why? Because there was no way I could teach these people the truth. Unaweza fikiria tutakuta ukute mrevi umwambie ukweli asikie. Lakini mtu mkunywa na yeye anaanza kukuambia, ah, lakini hii kitu si utafute, si ungeweka kitu fulani na hiyo sio kali. You see now? Anakurudisha wapi? You see now? Ukiwa pale kuna mambo mengi sana wale wamekaa katika vilabu ambaye ya hivyo zinaendelea pale. You be part and part person. Kwa hivyo your treasure ambaye Mungu amekupatia bado you are not hiding it. Unaiwachilia open to the enemy. Unaianika. Unaianika to the enemy. Kama sio kitu ya maana. Ni kitu ya maana sana ambaye Mungu amefanya nini? Amekupatia. So all these things ndio tunaambiwa. So they will not prefer anything above it. Wakati umejua mtu ambaye ni Mkristo, yani we must not prefer anything above it, nor neglect any duty God direct unto us for the securing of it. Ama neglect duties zile Mungu amefanya nini? Ameweka. Manake these duties ambayo Mungu ameweka, they are for securing that treasure. Lakini sasa unakuta naye shetani anakuja anasema, ah, sasa hata ukikataa kwenda, hata ukiuzipo hata aenda, si hata usipofanya hivi, kama vile kwa sababu hata kama uwezi kusikiza mafundisho ya ukweli ama uwezi kusoma hivi vitu uelewe, sasa kuna haja gani? You see now? So you are neglecting the duty. You are neglecting the duty. Na hizi duty ambayo una neglect, sasa tena umeput your treasure in danger. So hapo ndio Kristo anasema you hide it. Wakati umejua uko na nini? You have it. So the reason why this treasure is hid, as must be hid. One, because of the values of it. Wale ambaye kabisa wamejua ama wanaelewa salvation ni nini. Wewe kabisa ukijua that truly you are saved in Christ Jesus before the foundation of the world. Wewe utajua thamani ya kufanya nini? Ya kuificha. Ya kuificha. Hautacheza. Lakini wale ambaye hawajui what salvation is, watu ambaye wanacheza cheza tu wanasema ati tunaenda mbinguni and they don't care. They won't hide it. Hawataficha, manake they don't know. Hawajui udhamani. Zina, yule mtu ambaye ako na a casket of gold ambaye iko na ama jewel za dhahabu. Unaweza ingia kwa nyumba yake utafute ikoze. Anajua udhamani wa nini? Wa hiyo casket. Hiyo ka kitu kadogo unakaona. Kako na jiwe. Sasa pale anakaficha yeye mwenyewe, hata unakuta wengine wanatafuta hata lock, yani safe kwa nyumba ambaye labda iko na combination ya keys ambaye hakuna mtu anafanya ingia wapi.
anaficha those gold there. Kwa sababu gani? Anajua udhama? Ina maana yake. He knows the value of it. Hata akifunga mlango anaweza aenda afike kwa njia tena afikirie, ah, nilifunga kweli. Ndi arudi. Yaani hakikishe kuna wasiwasi ya kwamba hii kitu sioni kama iko. Iko sawa. Iko sawa. That is it. Na sasa ukipata hiyo nayo unafaa wi. Uikinge, manake wewe umepata kitu ya thamana sana. Kitu ya maana, yaani kitu ya kwanza, ujue ya kwamba hii kitu umepata, kuna yule ambaye alikuwa na tawara ndani yako. Na huyo mwenye alikuwa na tawara amefukuzwa. Ameenda. Na ukifukuza mtu kwa nyumba na hiyo nyumba ilikuwa yake, huyu mtu ako na uchungu. Na anaweza rudi. Atatafuta mbinu zozote ili afanye nini? Arudi kwa hiyo nyumba yake. Kwa hivyo na wewe ujihadhari. So, that's the reason why every true believer knows the worth of this treasure and what is contained in it. Who is able to compute the value of the God of truth and Jesus Christ, the pearl of great price and all his riches. Ule mtu kabisa anaelewa ni yule ambaye amejua who is Christ truly and what salvation is and what Christ has done in you. Huyo peke yake ndiye anaona haja ya kuificha. Hiyo tunaweza soma Proverb 23:23. Hebu soma 23:23. Nimesoma 23:23 inasema, inunue kweli wala usiuze, naam, hekima na mafundisho na ufahamu. Yeah. Ununue kweli na usifanye nini? Wala usiuze. Usiuze. Ni kusema kununua hapa sio kununua na pesa. Katika Isaya anasema, "Joni mununue." Lakini sio msije na nini na pesa. Nikumaanisha kununua hapa ni kama vile tumesema kujua ukweli, there is a lot of pain you take. Ni mambo mengi sana utajinyima. This is ni kununua. Unanunua ni kwa sababu ni mambo mengi umejinyima, watu wengine wa mwili wanafanya lakini wewe unakatana na haya mambo. Kwa hivyo sasa hapo nikusema you have bought it. Lakini ukishanunua tena usiuze. Usiuze tu. Yani kwa bei ya rahisi kwa yule muovu. Don't sell it. Inunue lakini usifanye nini? Usiuze. Kuuza hapa ni usiuzie mtu, yani for nothing. Yani nikana kwamba shetani yakuja kuiuza, unajua inakuwa rahisi kuliko kununua. That is it. Kununua inakugharimu lakini kuiuza ni rahisi. Unaweza tupa. That is it. Unaweza tupa. Kwa hivyo usiuze. So, we must hide it by reason of the power and virtue the yani we find it has over us. You see now, the yani the reason of the power and virtue yani we find it has over us. Kwa hivyo kununu yani we hide it because of the reason of the power and virtue it has in us. The power ile tunajua kabisa Mungu ametupatia ya kusimama na yeye. Kwa hivyo that's why we hide it. So another point why we hide it ni wakati tumekuwa the apprehension they have of the deceitfulness of evil of their hearts. Wakati tumejua yani the deceitfulness of evil, vile wakati tunasema deceitfulness of evil, deceit kasi hii jina inasema nini? Deceit, udanganyifu wa nini? Wa dhambi. Udanganyifu wa dhambi ni kusema dhambi iko na udanganyifu mwingi sana. The deceitfulness of evil. That's why we hide this treasure. Kwa nake mambo ya mwili, wacha niwaambie, inatamaa sana na inaraha. Ndiyo tunaita the deceit of evil. Wengi wakiwa ni Wakristo wameanguka kwa sababu ya deceit ya dhambi. Kitu kinarembeshwa vizuri sana, unaona kama ni kizuri? Ni kizuri. Mambo ya mwili yanapambwa vizuri sana na shetani, unaona kama ni mazuri? Ni mazuri. So, in the deceitfulness of sin, the deceit of sin ndio inafanya watu waambie you hide this treasure.
Kwa sababu ukicheza utajikuta umedanganyika na mambo ya mwili, and you have lost your treasure. Inaenda. Mimi mnajua this set ya ivu ya dhambi. Kwa sababu hiyo inakuja kwa watu wote, na watu wote they are at danger of it. So those are the point why we should hide it. Another point anasema pale katika our parable, anasema Christ anasema, and for joy thereof goeth and selleth all that he has and buyeth that field. Kiswahili anasema nani? Soma na Kiswahili. Kiswahili anasema tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. Akauza alivyo navyo vyote, akanunua shamba gani? So let us first see, wakati watu wametua ukweli inakuwa na magani. Hebu soma Acts 7:8. Acts 7:8. Hebu soma. Sorry, Acts 8:8. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Kwa sababu gani? Hebu soma Acts 8:39. Acts 8:39. Inasema, kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule towashi asimuone tena, basi alikwenda zake akifurahi. Kwa hivyo kujua ukweli, huyu towashi alifanya hii Ethiopia nini, akifanya kwa sababu gani? Manake alikutikana akisoma, si ni kweli? So akaulizwa, unajua unasoma nini? Akasema nitajuaje. So Filipo wakati alimfunulia mambo akayajua, huyu jamaa akasema namna gani? Simaji ndio hii. Nibatizwe. Akabatizwa. Wakati alienda na furaha. Kwa hivyo nikumaanisha, wakati mtu amejua ukweli, wacha hii ya kudanganyana. Wakati mtu amejua the truth, the treasure, this treasure ambayo ameanza kuisikia katika his heart, there is joy. Kuna raha. Kuna mvuto ambaye huwa inatoka ndani, raha, joy. Ambaye Biblia inasema unspeakable joy. So hapa sasa tunataka tuone, and he goeth and selleth all that he has. That means he part with all things which before he counted gain unto him. Nasikia? He parts with all things which before he counted gain unto him, whether it was name among men, or the honor of the world, or unlawful or sinful desires, carnal affections, evil lusts, and sensual pressure, self-interest or self-righteousness. Hiyo ndio kuuza. And he goeth and selleth all that he has. Akaenda akauza kila kitu ako nayo. Nikusema unawekana na mambo yote ya mwili. You follow who? Christ. Unafikiri wewe unafanya hivi? Hii mambo mnaona ikifanywa hapa ni sana kazi. Hakuna mambo ya salvation. Utakuja kuona kanisa zimejaa watu. Lakini ukija mambo kama hapa tunasema haya, tunasema unaikuta imejaa. Watu wanatoka kanisa wanaenda kutusiana kwa nyumba. Hata wengine wanaenda hata kupigana. Wakitoka kwa kanisa unakuta hata mwingine angalia. Sina kwa kanisa anapigania. Hata kwa kanisa unapigana. Sina.
Lakini Kristo anasema he goeth and selleth all that he has. Anaenda anauza kila kitu. He has gotten the true treasure. Amejipatia sasa, amejua the treasure ni gani. Now because you want to hide this treasure, lazima akatane na mambo yote ya mwili mzee, yote. Raha, mali ya dunia, riches. Najua watu wengine wakisikia riches wanashangaa, manake wanashindwa, utawezaje kaa bila pesa na hii ndio tunatafuta. No. Hata kuna wakati mitume wakati huyu young man alienda, wakati aliambiwa enda uza vitu zote ndio unifuate, mitume waliuliza, sasa watu wengine kama hivi wakienda ndio wenye pesa, sasa hii kanisa itaenda kuwa namna gani? Because they could not believe. Kama wewe unaambia watu wako na pesa wanaenda, you know, even the apostles themselves hawako wamefanya nini? Wamefunuliwa kabisa ufalme wa mbinguni uko namna gani. Manake watu but yani mpaka wao walikuwa wanaona kana kwamba hawa watu wenye pesa wanatakiwa kuwa wapi? Kuwa hapo kanisani ndio walete nini? Pesa. Even mitume walikuwa namna hiyo. Mpaka kuna pale Peter aliuliza, sasa sisi kwa sababu tumewaacha kwa tumewaacha mali zetu, mambo yote yetu, sasa sisi faida yetu itakuwa ni nini? Unafikiri akiuliza hivyo ni nini kwa namsukuma? Kweli. Eh? Sisi tumewaacha mambo yetu, tumefuata wewe. Sasa sisi tutafaidika na mambo. Wao walikuwa wakifanya uvuvi, wanauza samaki, wanapata pesa. Na huku wanaendelea tu kuhangaika kutembea. Sasa wanafuata kai, ndio wanasikia mambo mazuri. Lakini sasa sisi mambo mazuri hii. Na hakuna pesa. You see now, this kingdom of God, this heaven, imechanganya wengi sana dunia hii. Ndio unaona wengi hata kienda makanisa, wamefika makanisa without money, they cannot see this kingdom. It is very hard to understand. Kwa sababu watu wanafikiria lazima ipelekane na nini? Na mambo ya dunia. Paka Kristo akawaambia, no. Si mambo ya pesa. Eh? Mtapata mali, nitawapatia mali. Maana Kristo anasema mambo gani? Seek ye first the kingdom of God. Oh, I need you. Hivi ukisimama katika ukweli, mimi nitakupatia ili nafanya nini? Inakutosha. Lakini sitakupatia kwa sababu ya nini? Ya tamaa? Ya tamaa zako. Sitakupatia. Because nikipatia kwa sababu ya tamaa zako tena, you belong to the other side. Utazitumia tena kwa tamaa zako. Yeah, because hii tamaa ndio nataka ifanye nini? Iishe. Manaka hii tamaa ni covetousness. Na covetousness tuliona, it comes, is a fruit of the devil. It's not in Christ. Unajua watu wajai kujua salvation ni nini? Tamaa is not in Christ. Kwa hiyo yote tamaa yote unaona tukiwa naye, tujue is a seed which is planted in us by the devil. Sasa unaona kuna mtu anataka kufungua kanisa, akiona pesa asiki, anaweza hata ongea uongo, ndio watu wafanye nini? Unataka pesa. Hiyo ni tamaa. Hiyo ni tamaa. Kwa hivyo wakati nasema hapa uende uze kila kitu, ufanye nini? Ndio ujipatie this field. Hebu soma Philippians 3:8 and 9. Philippians 3:8 and 9. Tuone watu wa Mungu. Inasema. Naam. Saidi ya hayo. Naam, saidi ya hayo na ya hesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote nikiyahesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo. Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani. That is it. Sijui kama mnasikia pale. Paul anasema mna gani? Hivyo soma Kiingereza hapo. Anasema, yeah, doubtless I count all things but loss for the excellency of the knowledge of Christ Jesus my Lord, for whom I have suffered the loss of all things. I have suffered, for whom I have suffered
the laws of all things. Kwa hivyo kumaanisha, this is a witness of a true Christian. He has served the Lord. He has, kama vile Kristo anasema pale, he goes go and sell. That's a loss. Nikusema, hawezi mama katika jia ya ukweli kabisa. And I'm telling you, brethren, you need me mwenyewe. Practically, I've gone through. Hawezi. Because they are, yani, ukitaka utajiri hapa duniani, they are incompatible. They are inconsistent with the truth. Na Mungu hawezi. Atakupeleka mpaka uende mpaka pale kwa mchanga. Usimame kabisa, ndio urudi chini, ndio akusimamishe. Manaka with money, you cannot serve the Lord. Where's it? Ukiwa na tamaa ya pesa za mwili hapa duniani, you cannot. Believe it or not. And you don't have a crazy nasema, you go and sell. Ndiyo jipatia nini? This treasure. Na hapa, at the same time, unaona Paul, anasema mwanani. He wear the laws of all things. Arafa pendelea chapo chini kidogo. Anasema? For whom I have suffered the laws of all things, mm-hmm. and do count them but dung. And do count them. Wakati amejua this treasure, even though he has got the loss of all things, anasihesabu kama nini? Mafi. They are nothing. Ukiambia mtu mwili kwa tasema, sijui Paul alikuwa amefanya nini. But that's it. Aliona, well, kumbe, this treasure, hii mambo ya mwili ambayo tunaona kama ni kitu, it is nothing. Why? At the end of the day, everything in this world ambayo tunaona, it is temporal and it is sitting on death. It's all dead. Hii mimea, another time ukikuja hapa, yote itaanguka chini, iwe nini? Iwe dead. Manake hakuna, there's nothing. Hii mabati naona kama magari tunaenda nazo, ama manyumba unaona, they are nothing. So compared to this treasure, eternal kingdom, Paul akaona, yani, it is a loss, manake, hakupata kitu hapa duniani. Hata bibi hakupata. Sinikwele? Hakupata hata bibi. Wacha hivyo, Paul hakupata mali ya tinini ama nini. Pesa ilikuwa ni shida. Lakini yeye, akaona kabisa, akaelewa, akajua, this is the way. So, lazima tuelewe. Hebu maliza. Damn, that I may win Christ and be found in him, not having my own righteousness, which is of the law, but that which is through the faith of Christ, the righteousness which is of God by faith. Yeah, that is the treasure, that's the gospel. Wakati amejua the righteous, not of the law. Manake, Paul was a Pharisee. Na alikuwa amefundishwa sheria. Na alikuwa anajua the righteousness of the law. Na ndio unaona wakati anataka kupersecute the Christian Antiochia huko, alikuwa anaenda kwa sababu yeye, according to the righteousness of the law, alikuwa anaona hawa watu wanakuja kuharibu kanisa la nani? La Mungu. Lakini wakati sasa alijua the righteousness of God by faith of Jesus Christ, which is a gift. Ambaye yeye mwenyewe alijua hii ni nini? Ni zawadi. Sio kwa sababu mimi najua, akajua kumbe wapi ni was a persecutor. Lakini hata akiwa persecutor, God had mercy with him. Na akamfanya ajione na aelewe. Na akasamehewa. So akajua kumbe even to be a child of God, it is not by the work of the law, but it is a gift of faith. Ambaye, it is the righteousness of God by faith, without my work. Kwa hivyo kwa sababu kama ingekuwa ni kazi ambayo amefanya, Paul alikuwa na self-salvation. He was a persecutor. Sio kama tunaelewana pale. Kama ingekuwa ni kazi ile mtu anafanya inafanya yule mwana wa Mungu, Paul hangepata nini? Hangepata. Manake yeye was a persecutor. He persecuted the Christians. Kwa hivyo hangepata. Lakini wakati alijua, ndio akasema, "Oh, hapa ndio nimeelewa." Akajua this is a treasure. Na ndio akasema, hata akasema sitaoa. Wacha nikae kama kuna hii. Anyway, that is it. Kwa hivyo, tumeona the field, tumejua the treasure, haya mambo yote tumeelewa. Sasa, tunataka tuone the doctrines. Na sijui kama tutaingia